Hello, hongera sana kwa kufuatilia kozi hii mpaka mwisho. Tumefika tamati ya kozi yetu ya kujenga biashara mtandaoni, kozi ya biashara inayolipa, kozi ambayo itakusaidia kujenga biashara ya uhakika mtandaoni hata kama ulikuwa hauna uzoefu wowote. Tumeshajifunza masomo mengi sana katika hii kozi. Na hakika kabisa kama umenifuatilia vizuri basi utakuwa umefaidika sana. Tokea tumeanzia mwanzo kwenye utangulizi tukajifunza namna ya kujiandaa kisaikolojia, lakini pia tokea tumeendelea na masomo mengine kwenye kuchagua biashara, tukajifunza masomo mbalimbali kwenye upande wa kuangalia aina za biashara za kitaalamu, high income business, biashara za bidhaa, kupima biashara, kujenga brand ya biashara kwenye soko, kuweza kutumia matangazo kwa ajili ya kuweza kufikia watu wengi, kutengeneza mfumo wa mauzo endelevu na jinsi ya kukuza biashara. Ni mambo makubwa sana ambayo nina hakika katika kila somo tulilopitia ukiweza kufanyia kazi, maisha yako yatabadilika kabisa, yataanza kuwa simple sana katika kufanya biashara mtandaoni na hata nje ya mtandao. Sasa tupo kwenye kuconclude, kwenye kuhitimisha kozi yetu. Kuna mambo machache ningependa kuyakazia ili uweze kuyazingatia kuhakikisha unapata mafanikio makubwa ya kozi hii. Mengi tumeshajifunza, lakini ningependa kukazia mambo machache ili kuhakikisha kozi hii inakuletea mafanikio makubwa. Kwanza, hongera sana kwa kufanikiwa kupitia kozi hii mpaka mwisho. Yaani wewe ni mwenye sifa nzuri sana za watu wenye mafanikio. Ni 70% ya watu wengi ambao wanajiunga na mafunzo kama haya, kununua vitabu, mara nyingi hawafanikiwi kupitia mpaka mwisho, hawasomi mpaka mwisho. Yaani mtu ananunua kama hivi, ananunua kozi lakini hasomi, hajifunzi. Na shida sio kozi, shida sio kitabu, shida ni yeye tu kukosa nidhamu ya kuweza kufuatilia. Sasa wewe sio kati yao, kwa hiyo unastahili mafanikio makubwa sana. Na ikiwa utafanyia kazi katika hatua ya pili ambayo ndio utekelezaji, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi. Kama ambavyo mafanikio kulipia pesa kujiunga na kozi hii, pia utakavyofanikiwa ulivyofanikiwa kupitia kozi hii mpaka mwisho, basi hakikisha pia unawekeza muda kufanyia kazi ulichojifunza ili uone mafanikio halisi sasa. Yale ambayo ni tangible. Bwana mwalimu, mwezi huu nimeingiza 700,000, mwezi huu nashukuru Mungu nimeingiza 1,000,000. Nataka kuona hizo shuhuda. Sitaki shuhuda za shilingi 50 za kawaida ambazo tumezizoea kwenye mafunzo mengine. Nataka kwenye hii programu uweze kujenga biashara ya uhakika, expert business, ambayo itakusaidia kuweza kuingiza kipato cha uhakika kabisa. Na mambo ambayo tumejifunza humu ni makubwa mno kama biashara yako utaitendea haki vizuri, na kiwango cha kipato ambacho nimekuambia ni kidogo kama utakuwa serious. Kuna mapato makubwa mno ukiweza kuzingatia hayo niliyokufundisha. Kuna soko kubwa sana Facebook na Instagram, watu ni wengi na watu wana matatizo ambayo yanahitaji kutatuliwa. Kwa hiyo kama wewe umejiposition kama problem solver, mtatua matatizo kwenye soko, be serious. Tatua matatizo ya watu. Mafanikio yamejificha kwenye kusaidia watu wengine kupata wanachokitaka. Ukisaidia watu wengi kupata wanachokitaka, na wewe watakusaidia kufika unapotaka kwenda. Kama hautatui matatizo ya watu, hauna haki ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kuweza kujifunza. Ni dhahiri ya kwamba unatamani kujifunza ili uweze kwenda kuwa huduma kwa watu wengine. Kwa hiyo hongera sana. Mambo ambayo ningekushauri sana ni kwamba tumia muda mwingi kufanya kwa vitendo kuliko ulivyokuwa ukijifunza. Kama uko unajifunza kwa dakika 30, basi katumie zaidi ya masaa 2 kufanya. Unavyofanya ndivyo unavyozidi kupata experience yenyewe, kupata uzoefu wenyewe. Acha kujifunza na kubaki navyo kichwani. Lengo la maarifa sio kujua. Unajua hizi shule zimetufundisha kukaa na maarifa mengi sana. Mtu anakaa mpaka degree lakini hawezi kutengeneza kitu ambacho ni practical. Anakaa miaka mingi huko chuoni, nadharia nyingi sana. Lakini lengo la maarifa ni uchukue, uende uka practice, upate results.
Kwa hiyo hakikisha haya mafunzo unaenda kuyafanyia kazi, utapata matokeo makubwa sana. Na jambo lingine ni kwamba jitahidi kuwa mtu wa muendelezo, uwe na consistency. Hii ndio siri kubwa kabisa itakayokuletea mafanikio kokote kule kwenye hii dunia. Lazima uwe na consistency. Ukikuta mtu anapanda mbegu kwenye shamba, anapanda mbegu, mara nyingi panakuaga ni udongo tu. Kinachofanya mpaka anakuja kupata mavuno namna hii, alikuwa na consistency, kwanza kuandaa udongo, kuweza kupanda mbegu, na mwisho wa siku kitu kikaanza kuota, akaendelea kuwa na consistency, akaendelea kumwagilia, mwisho wa siku kikaota, kikaanza kuweka matunda, na sasa kinamlipa. Ukiona biashara yoyote ilianzia huku. Hakuna biashara inayoanzia huku juu, na nyingi ambazo zinaanzia huku huwa zinarudi huku. Kwa hiyo usikate tamaa. Inawezekana haya mambo ndio for the first time kuwa na uzoefu. Kuna wengine itakuwa ni rahisi sana kuanza kupata matokeo kwa muda mfupi. Kuna mwingine pengine na identity yako unajiona kama hauwezi, unakuwa mzito, unaweza kuchukua muda, but usikate tamaa. Hizi kanuni ambazo nakufundisha zimebadilisha maisha yetu, zimebadilisha maisha yangu, zimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Ukiweza kuzingatia, kujenga biashara mtandaoni ni rahisi mno. Kuweza kumiliki biashara ya uhakika ni rahisi mno. Na haya ninayokufundisha ni taaluma. Yaani tayari ni ajira. Unaweza kubadilisha kuwa ajira na ukawa mtaalamu katika soko lako, ukahudumia watu wengi sana kuliko ambavyo unafikiria. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikuoneshe hapa. Kuna kitu kimoja nataka nikuoneshe ambacho watu wengi kinatuangusha, na kinatuangusha kweli kweli. Kuna hii chati ambayo inaonesha matokeo ambayo unayataka kwenye maisha yako au kwenye jambo ambalo umeamua kufanya, lakini pia muda ambao inachukua kuweza kupata hayo matokeo. Kwa huu mshale unaonesha muda, huu mshale unaonesha matokeo. Labda unataka kuingiza laki ngapi? 500,000 kila mwezi, ambao ndio muda. Matokeo unataka 500,000. Muda gani? Kila mwezi. Sasa inachukua muda gani? Hawa wewe unatarajia iweje, halafu uhalisia huwa unakuwaje? Cha kwanza kabisa kuna hii line ambayo imenyoka kabisa. Hii iliyonyoka inamaanisha vile ambavyo wewe unataka. Namna unavyotaka iwe, namna ambavyo watu huwa wanataka iwe. Wanataka mstari uanze vizuri moja kwa moja ukileta matunda mpaka hivi. Na bahati mbaya mimi naweza kusema pamoja na kwamba tunataka mambo yaende yamenyoka, hata hivyo huwa tunafikiria kwa udogo. Usimuone kama hii line ndivyoenda. Haijaenda juu, imeenda tu kawaida, perpendicular kawaida. Lakini namna inavyokuwa sasa, namna inavyokuwa, mwana mstari unaenda juu, unaanza, hauanzi kwenda juu moja kwa moja, unaanza chini, unahangaika, unapitia shida kidogo, hauoni matokeo, unaanza kupanda, mara kitu kimeenda juu kabisa. Ndio unashangaa mtu anaanza kuingiza pesa nyingi sana. Biashara sio kama si sawa na ajira. Kwenye ajira ukiwa unalipa 300,000 ni 300,000 kila mwezi, 300,000. Ndio kama hivi. Tunataka aanze hivi, aendelee kunyoka tu hivyo hivyo. Lakini biashara ni kitu ambacho ni transforming, kinabadilika. Japo inaweza kutokea kirudi kidogo, kikayumba, lakini mara nyingi biashara ni kama ni kipato kinakuwa. Na ndio maana wafanya biashara wengi wanakuja kuwa na mafanikio makubwa sana baadaye, hata kama alianza na kibiashara kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ya hii chart ambayo nakuonyesha. Lakini sasa kama nilivyokuonyesha hapa kwenye kuanza, inaanza very disappointing. Inaanza haileti nguvu. Unatumia energy nyingi lakini matokeo ni kidogo. Unatumia nguvu nyingi, matokeo ni kidogo pale mwanzo. Hapa ndio kwenye kipindi ambacho watu wanakata tamaa. Tunasema ni kipindi cha kukata tamaa. The valley of disappointment, ndio mlima ambao unavunja moyo. Mtu amewekeza pesa, alijua nitapiga hela, alijua mambo yatakuwa mepesi, anaanza kuona tofauti na vile alivyotegemea, anakata tamaa, anaishia njiani. Yeye alitaka iweje? Yeye alitaka mambo yaende yamenyoka. Na mwisho wa siku watu wameacha biashara nyingi, wamebadilisha kila biashara, wakikutana hii kitu wanachoka, wanaacha. Hata ndege inatumia nguvu nyingi kutoka pale chini, kisha ifika juu ni kuseleleka tu. Kwa hiyo kama umeamua kutatua matatizo ya watu, umeshaona kuna uhitaji mkubwa, anza kujiimarisha wewe kama wewe. Anza kuwa bora wewe, ili kusudi uwe na hekima ya kutosha, uwe na uvumilivu wa kutosha wa kutoka kipindi hiki na kuvumilia kipindi hiki ili ufike kule juu.
Inaweza ikachukua wiki, ikachukua miezi miwili, ikachukua mwezi mmoja, ikachukua hata siku chache ukaanza kuona matokeo makubwa, lakini usikate tamaa. Muda utasema ukiwa mvumilivu, lakini ukianza kuwa na hii taswira ya kutaka mambo yaende haraka na yasipoenda unakata tamaa haraka, basi utajikuta fursa nyingi sana kwenye maisha zinafeli. Watu wengi si kwamba hawawezi, ni kwamba wanakata tamaa haraka sana. Tunawahi kuvunjika moyo sana, kitu ambacho hakiwezi kukufisha kokote. Kwa hiyo shida kubwa, watu wengi wanakata tamaa haraka sana kwenye mambo yao bila kujua umbali gani ulikuwa umebakia kuweza kufikia. Hebu fikiria kwa mfano hii chart. Umeanza hapo, umevumilia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, kumbe wiki ya tano ndio line ilianza kupanda. Ulikuwa unaingiza shilingi 3,300, 3,300, 2,200, kumbe ndio ilikuwa inaanza kulikuwa naenda kwenye 400,000, 500,000, laki ngapi, kwenda kupanda juu zaidi. Nakumbuka mimi kipindi naanza kabisa mambo ya online, ndio kufanya nikapata 30. Nimehangaika wiki nzima nikapata kama 30. Baadaye mambo yakaanza kupanda. Kisha kupata, yani ikafikia sehemu nikaanza kutengeneza kipato kikubwa kabisa ambacho wengine wanatengeneza kwa mwezi. Mimi natengeneza kwa wiki. Kwa nini? Kwa sababu ya kuheshimu process. Kubali mchakato, kwa sababu mchakato ndio unaleta mafanikio. Ningekupa mifano mingi sana hiki kitu, lakini naamini unaelewa. Hata kama ni kwenye kuzaliwa, tunatoka miezi 9 kwa wazazi wetu na mpaka unakuja kuwa mkubwa. Yani haiwezi katokea ghafla. Kwa hiyo kubali process. Kikubwa tu tambua unachokifanya. Ukijua unachokifanya, hakuna wa kukubabaisha. Washirikisha ambao unawajua, watu wa karibu, ili wakupe support. Watu ambao wanakuvunja moyo, piga chini kabisa marafiki wote ambao hawakusaidii kusonga mbele, kwa sababu sometimes wanaweza kukuvunja moyo ukajikuta unaishia njiani. Zingatia hayo, utapata mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kiwango cha juu sana kwenye programu hii. Zaidi ya yote, asante kwa kutuamini, hongera kwa kuwekeza pesa yako kuweza kujifunza haya mafunzo. Mwenyezi Mungu akupiganie zaidi. Endelea kupata support kwenye group letu la mafunzo la support. Ukipata changamoto uliza kwenye group, mimi nitakujibu. Kama ni serious issue nipigie simu, tutazungumza. Na lengo ni wewe upate matokeo makubwa kupitia programu hii, kupitia kozi hii. Kwa hiyo hakikisha unafanyia kazi, rudi kujifunza. Sema ambapo hujaelewa vizuri uliza. Hakikisha unajitahidi kufuatilia haya mafunzo mara kwa mara na kuyafanyia kazi mara kwa mara. Zaidi ya hapo, tukutane katika program zingine, katika kozi zingine tena. Mungu akubariki sana.